Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana kwa maono yako, kwa dira yako, kwa uongozi wako, na hususan kwa kugusa sekta ambazo zinagusa wakina mama, wakina baba na watoto moja kwa moja, kwa mfano sekta hii ya afya, kwa kuboresha miundombinu mbalimbali. Nyinyi wenzetu hapa wamepata ultrasound, lakini wenzetu kule wa Mbagala rangi tatu wameingiziwa fedha bilioni 2, upanuzi wa kituo cha afya, kujenga gorofa ambacho itaenda kuongeza hadhi na kuongeza idadi ya watu wanaohudumiwa kwenye kituo kile cha afya cha Mbagala, waweze kuhudumiwa vizuri kabisa kwenye mazingira mazuri na bora kabisa. Lakini pia niwapongeze Manispana, nyinyi mmetenga fedha bilioni 1.5 za kuanzia ujenzi wa hospitali kubwa ya kisasa ya mfano ambayo haijawahi kutokea nchini Tanzania. Chamazi, na ni matarajio yangu kwamba mwaka huu tutaanza kuona sasa ujenzi huo uanze rasmi. Kwa hiyo niwapongeze sana Yombo Vituka, niwapongeze sana wana Temeke, niwapongeze sana wana Dar es Salaam kwa kupata kifaa hiki, na ni matumaini yangu kifaa hiki kitaendelea kuboresha huduma zinazotolewa na kituo chetu cha afya ya Yombo Vituka. Lakini mkurugenzi, niwapongeze kwa hatua hii. Kwa kweli milioni 56 si haba. Na niwashukuru sana wenzetu wa MSD kwa kuweza kutufungia kifaa hiki kwa wakati. Kazi zetu hizi tunazozifanya madaktari, viongozi, ni ibada. Ni nini? Ibada. Ni ibada. Kwa sababu ni ibada, malipo yake kwa kweli hakuna hela itatosha. Malipo yake ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni lazima tujitoe, lazima tuhangaike, tuhakikishe wananchi wanapata kile ambacho wanachostahili. Nisingependa kusikia kwenye kituo hiki cha afya huduma ambazo wananchi hawataki kulipa. Wakifika kwenye eneo wanalazimishwa kulipa hela. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa wananchi, tukate bima. Tukate? Kuna bima nyingi. So ni kazi yetu viongozi wa kituo cha afya kuendelea kutoa elimu kwa wananchi, wajue mipango mbalimbali ya serikali, bima mbalimbali zinazopatikana, huduma zipi zinalipiwa na bima, huduma zipi inabidi walipie kutoka kwenye mifuko yao, kuondoa ukakasi. Wananchi hao wanahitaji tu elimu. Wakielimishwa vizuri, sisi tukasimama kwenye uadilifu na uaminifu, basi mambo yanakuwa ni nini? Ni mazuri zaidi. Lakini tusitumie advantage kwamba wananchi pengine hawafahamu. Sisi tunafahamu. Tukawarubuni, tukala pesa zao, tukala sijui, tukawapa huduma ambazo zingine mtu anapima uzito na mabaya toa 200,000. Ikaleta sintofahamu. Tutakuwa tuwatendei haki wananchi wetu. Tunashukuru sana kwa kupata mashine hizi mbili kubwa za kisasa ambapo zitahudumu kwenye idara ya mionzi. Moja ikiwa ni mashine ya ultrasound ambayo ina probe 3 ambayo ina uwezo wa kufanya vipimo vingi zaidi. Tukianza vipimo vya wajawazito katika umri wote wa mimba kuanzia mwanzo mpaka mama anajifungua, kupima uvimbe kwenye mji wa uzazi. Pia ina uwezo pia wa kupima uwezo wa kama damu imeganda kwenye miguu, yani inaitwa Doppler ultrasound. Inapima damu kwenye miguu kama imeganda, kwenye mishipa yote ya damu na moyo. Pia ina uwezo wa kupima tezi mbalimbali. Kwa mfano tezi ya shingo almaarufu kama goita. Ina uwezo pia wa kupima via vya uzazi vya mwanaume na mwanamke kama kuna henia na kadhalika. Tunaahidi kuwahudumia wananchi kwa weledi na kwa kufuata professionalism, yani zile taaluma zetu, na pia tutakuwa waaminifu kwa mashine, kwa maana kwamba tutaitunza vizuri. Na wakaribisha wananchi wote wa Yombo Vituka, Temeke na wilaya za jirani na Watanzania kwa ujumla waje kwenye kituo chetu hichi pendwa cha Yombo Vituka kuja kupata huduma hizi. The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu. huku huduma bora zikitolewa na wahudumu walibobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana, The Atriums. We are